Hi guys, karibuni tena sana kwa channel yangu. Asante kwa yeyote aliye subscribe kwa channel yangu, na kama ni mara yako ya kwanza kufika, karibuni sana. Jina langu ni Angel na hii ni channel yangu ya Swahili. So kama bado ya subscribe, kumbuka kusubscribe. It's free of charge guys. So kwa siku ya leo nawaletea mapishi ya samaki, na hii samaki ndaichoma ndani ya oven, wanaita tena four. So karibuni tena sana, tushare niwapati idea ya dina ya chakula utaweza kula magharibi au mchana. Basi usisahau kuangalia video zangu zingine zote. Basi ndaanza kwanza na kusukula samaki yangu yote. Ilikuwa na barafu ndani, ilikuwa ndani ya freezer. Nilitia kwanza mai itoke barafu yote, itoke glass. Kisha sasa nimeshaanza isukula, niko natosha maganda, nimetosha miba, niko natosha hivi mabichi ya ndani. Ya ndasukula na ndatosha kakichwa kote ndakarushi. Basi nikishamaliza sukula samaki yangu, naanza sasa na kuchanganya viungo. Na hivi ndachanganya mafuta, ndachanganya hii ni mafuta iko ndani ya sahani, na hii ni mchanganyo wa vitunguu pamoja na garlic na green pepper. Garlic wanaita tena tunguu sumu au ale. Ndachanganya sasa, natia lupo mbili ya hii mchanganyo mwa hii mafuta. Okay. Kisha natola pia na chumvi. Nachanga pia na chumvi, nachanga pia na black pepper. Black pepper wanaita tena oh my gosh. Na sabu. Nachanganya pia na black pepper. Nachanganya pia na lemon juice au jus de citron au maji ya limao. Limao natia ndani pia, ndachanganya vyote pamoja pia. Na kuko ingine viungo nilikuwa nimesha saga, nilitiamo red pepper, orange pepper na vitunguu na yellow pepper na vitunguu na garlic. So ndatola lupo moja juu iko a little bit yellow, iko un peu orange. Ndatola kalupo kamoya na changa ndani ya hiyo viungo. Kisha nachanganya na viungo vyangu viko tayari. Sasa natola samaki, ndaichana kidogo, hapana kuikata. Ndaichana na kisu katikati. Chana gisi nafanya hapo. Nachana kisha ndatia viungo ndani. Okay. Ndachana kote zote nageuza. Nachana pia kote ingine, side ingine. Nachana. Kuchana hivi nasaidia pia viungo vikuingia kabisa ndani ya samaki. Hapa nimemaliza chana. Natola sasa viungo vyangu na ndatia juu ya samaki na ndani ya samaki. Natia mimi sikupenda nitumikishe chili, sikupenda nitumikishe piment juu batoto wangu baikulake. So njo natiaka tu pilipili, chili naipigaka tu pembeni au nasaga. Kwa kuko video ndaleta juu ya kuonesha kisi nakuwaka nasaga pilipili yangu. So ndawaonesha. So natia, naendelea sa kupagala pande zote pia, na ndani ya samaki ndatia viungo vyangu. Ndatia, naendelea kutia, naendelea kupagala vizuri. Yes. Nageuza.
natia viungo vyangu, samaki yote kabisa, mpaka samaki yote ipate viungo mzuri. Voilà, nimemaliza, kisha ndacha sasa ndani ya oven. Basi ndacha samaki ndani ya oven na naendelea kuicheck. Kila sasa yoyote naendelea kucheck samaki la isilungule fasi kote moya. Isilungule chini au yulu. So naendelea kuiangalia na kuigeuza na kuongeza na kupagala hiyo viungo ya mafuta. Viungo yangu natumisha ka brush ya napagala tena, nageuza, napagala vile na vile mpaka samaki inaiva. Okay, ni peke mtaona, endelea kuangalia tu video mpaka mwisho, utaangalia, utaona gisi samaki itaivya vizuri. So samani kamera iko na tingizika sana, nilikuwa nikamata kumkono, nilikuwa na film na niko na piga same time. Yeah. Naangalia tena hapa, naona samaki yangu kabisa inaanza hivya. Napagala tena viungo vyangu, make sure na mafuta iko ndani, unapagala juu, pagala tena tu mzuri. Yes. So hapa samaki yangu inaivya sasa. Sipendi niendeleshe hapa juu, sipendi ikauke sana. Yeah, nataka ibaki hivyo. Sasa hivyo vile imeisha hivya, napagala tena viungo mara mwisho sasa, kisha ndaiacha tena dakika kidogo, na ujikaze kupunguza moto, sikutia moto ya mingi sana. Basi chakula yangu iko tayari na naikulia ndizi, na hiyo pale ni ketchup. Niliexagere kidogo, nikatia ketchup ya mingi.
Basi cha samaki kwa tamu sana. Asante sana kwa kuangalia, usisahau kusubscribe na kulike, na tutaonana mu video ingine, na wapenda. Bye.